Mpenzi mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Ni wasaa mwingine tena na kualika kwenye kipindi cha Mtakatifu wa leo. Ikiwa leo ni Agosti 27, tunamkumbuka Mtakatifu Monica. Monica alizaliwa mwaka 331 kule Tageste, Algeria. Tangu akiwa mdogo, Monica alifundishwa kumtumikia Mungu na kujitenga na dhambi. Monica alizoea kwenda kusali peke yake kanisani. Alikuwa akiwapenda maskini na aliwagawia chakula chake. Akiwa na umri wa miaka 20, aliolewa na Patrick ambaye alikuwa mpagani. Patrick alikuwa mkali na mkatili, tabia iliyomfanya Monica amvumilie katika mambo mengi. Patrick na Monica walizaa watoto watatu. Malezi ya watoto wao yalikuwa magumu, hasa ukizingatia kuwa Patrick alikuwa mpagani. Monica aliwalea wanawe katika dini ya kweli. Wakiwa wadogo, aliwafundisha kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo na kulitaja jina lake kwa heshima. Baada ya miaka 18 ya ndoa, Patrick naye akaongoka akawa Mkristo kwa sababu ya mwenendo safi wa Monica. Patrick alibatizwa na kuwa Mkristo, na mara baada ya ubatizo alifariki. Agustino alikuwa mtoto wa kwanza. Yeye alizama katika elimu dunia, akisoma kwa bidii kule Carthage, akidadisi kufahamu ukweli. Alivutwa na kikundi cha kizushi kilichodai kuwa chochote kinachotokana na mwili ni kiovu. Agustino aliishi maisha ya nasa, akitawaliwa na hisia zake. Agustino alienda kukaa Carthage, Tunisia, ili asome shule. Akaendelea katika maarifa yote, lakini alizidi kufanya uasherati na mambo yote yasiyofaa. Alimsikitisha sana mama yake. Alivutiwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mahusiano naye kwa miaka 15, hata wakazaa mtoto mmoja. Monica alijaribu kumshawishi askofu mmoja amsaidie Agustino ili abadilike na kufahamu ukweli, lakini askofu huyo aliona kuwa haikuwa wakati wake. Hata hivyo, askofu alimtia moyo akisema, "Usiogope mama, mtoto huyu wa machozi mengi hivi hawezi kupotea." Monica aliamini maneno hayo ya askofu. Agustino alipoanza kufundisha falsafa kule Roma, Monica alitamani kwenda naye, lakini Agustino alimdanganya na kusafiri peke yake. Kutoka Roma, Agustino alihamia Milano, mahali alipofundisha kama profesa. Monica alimfuata, na kule Monica alifanya urafiki na askofu Ambrosi, ambaye kwa mahubiri na utakatifu wake aliweza kumshawishi Agustino kwenda kanisani siku ya Pasaka mwaka 387. Monica alimwambia Agustino, "Mwanangu, nina shauku moja tu katika maisha yangu. Siku moja ni kuone umekuwa Mkristo Mkatoliki. Mungu amefanya zaidi ya kile alichothubutu kutumaini, kwa sababu amekufundisha kuyadharau yale yote ambayo ulimwengu unaweza kukupa ili kumfuasa Kristo. Uuzike mwili wangu mahali popote upendapo, lakini ninakuomba kitu kimoja, unikumbuke daima katika altari ya Bwana." Monica na Agustino walipofika Ostia, bandari ya Roma, ili kurudi Carthage, Monica akafariki dunia mwaka 387 mikononi mwa Agustino akiwa na umri wa miaka 56. Kwa maombezi ya Mtakatifu Monica, ambaye alijua jinsi ya kushinda ubaya kwa wema, karne ya 19, kukaanzishwa jumuiya ya kina mama wa Kristo
kwa ajili ya kuombea watoto na kina baba walio shindikana. Tafakari, siwezi kueleza jinsi upendo wake ulivyokuwa kwangu. Kwa jicho lake na maneno yake, aliinua mioyo yetu kwa Mungu. Kama mimi ni mwana wako, Mungu wangu, ni kwa sababu ulinipa mama kama huyu. Haya ni maneno ya Mtakatifu Agustino. Andiko hili limeandaliwa na Padre Leandro Kimario. Ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi chetu cha Mtakatifu wa leo. Hii ni Mbanasi ndani ya Tanganyika Online TV. Jina langu ni Regina Asei, nikutakie wakati mwema. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi. Hello. Naitwa Salome Mlai kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tunarekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na event mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, Area B, karibu na soko la Bonanza au njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.